Thank you.
Thank you.
Bakan bahkan sampai nyampe deh. Thank you.
Umelipa? How much? So ni mingi. Umenifinya? Na vile amegongwa tu nil bwana. Na tulikuwa tumezarau hii timu nyingine, walikuwa wamezarau. Kwani timu ni kali? Ona vile inapungwa. Siki ugola na diving zake. Kuna msane piga hapo na wacha nisiongee kwanza. First half ndio. Bora kosire. Timu ya
Hasa ni wengi kwa uwanja. Hasa ni wengi. Wee. FIFA, watu ni wengi. Aso ni wengi. Thank you.
kulipa ama unapanda huko? Unalipa. Unalipa? Yeah.
Yeah.